it off myself if I need to. Na sasa wananchi wapendwa, ukiangalia kwa umbali utaona pikipiki 42 zinazoongoza msafara wa mgeni wetu wa heshima. Na wakati anakuja, naomba njia safi iwe, askari ambao walinda usalama mita 3.5 upande wote. Wakati huo huo, wale mliosimama hapa, naomba msonge pembeni ili wageni waone yale yanayojiri hapa. Tafadhali. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Masi, msanii. Masi, songea hapa. Pima temperature ya watu kama wako tayari. Haya. ODM. Haya, nataka tuvue kofia tafadhali. Kama uko na kofia ya chama ya ODM, mahali popote, vua vua, shika kwa mkono. Tuvue kila mtu, hadi VVIP, hadi MCS, weka hivi juu, weka juu, peperusha, peperusha. Sioni, sioni chama cha ODM. VIP, sioni, sioni. MCS, sioni, sioni, sioni. Bas, chama cha ODM. Oticho, check one, two. Solo, DJ, technician. What do you want? Oh, DJ. Simba Mungu. Waziri mwenyewe. Ah.
Waziri mwenyewe. Asante sana. Asante. Haya.